person being a little cheap. No. Dem, kama mimi, adi naitikia tunapanda mati jua kwa sababu pesa. Then, ananifanya hivi zote. How's that cheating, my baby? No, listen, God. Come on. Imagine, acha, okay, acha ni mblock. Acha ni mblock. Mblock ni ungefikire hivyo kitambo. Babe, come on. Acha ni mblock. Usikuwe hivyo. Ungefikire hivyo kitambo. So let him bebe adi. I know. Don't touch my thing. Hey, babe. Just go. Come on, Matan. Sasa, just go. Na watu wako kwenye maselfi. Guys, tukusanisha ama tufanya aje. And don't forget one of the kutakuwa guys, and in the meantime continue subscribing to the channel guys, so I don't forget one of the everything will work out by the way. Ndio tena wakute kama ntagongo na hii ngadi vida. Nakofiti bro. Baya madam. Poa sana. Poa. Niko chanjo. So nilikuwa naulizana. Sijui kai nje naweza nipeleka peleka tao. Tao wapi? Tao ya Thika si Nairobi. Ya Thika. Ah. Ya unaweza ndio kutoka kwa main road. Aha. Ndio na bodi na kama. Hai baada ya kusikisha kwa junction. Oh. Kwa junction na then ingia Thika tao. Kweli. So anyway, apart from that, nilikuwa na mazuri kidogo. Sio kama mnaweza nipatia some of your time, nisikize. Okay, unaweza tuambia what is it about? Okay, ni saa mimi ufanya some interviews za internet. Yeah. Then after tumefanya some interview, tunakuanga na gifting, tuna gift wase. So okay. Tunaifanyaga kwa streets. So sio kama ko free to ifanye maybe. Okay, na what are you gifting? Na gift nini? Okay. Sema nikuuliza maswali for kitu kama 20 minutes. Yeah. Ndapatia kila mtu 5k. Hiyo ni mkipass the questions. Okay, the question are they person ama one about? Ni sorry tuna relationship. So sijui madam. Are you in a relationship? Okay. You check atukawi alafu kila mtu anapata 5k. So sio unaona ni 10k hiyo. Ro safi. Babe, should we risk it ama unaona aje? Okay, cheki madam. Nile tu sunajua hizi nini tu positive. Maswali tu positive like how did you guys meet, you know? Okay, so cameraman wetu ako pale, sio kama namcheki. Yule pale? Mcheki. So mnaweza muivia tu hata at least na the viewers pia wasikie fit, si ndio? Yeah. Since naona hapa ni dangerous, yeah. Tunaweza songa the other side cha kwa beta. Ndio hapa naona tunaweza gongwa na tuk-tuk bana. Yeah. So I'm happy mmenipatia chance ya kuwafanyia interview. So nilikuwa nataka kujua maybe mmekuwa pamoja for how long? Unaona ni maswali tu kama hiyo. Okay, yeah. Tuko sawa? Naambiwa hapa tuko sawa. So mmekuwa pamoja for how long? Okay, we've been together 8 months. Oh, 8 months. Yeah. Hey, congratulations. Yeah. 8 months, you may try sana. Yeah. Now, by the way, how did you guys meet? Okay, I went to a friend's bash. Uh-huh. Yeah, for your bash. Uh-huh. And then in May, like I spot this beautiful girl. Me and AC. Yeah. I had my best friend. Yeah, I remember she had a friend called AC. Oh, uh-huh. Yeah. So, but you see from everything, ilibidi tu nimespot home super sana the bundas mazee. Really, naona mali ni safi. Yeah. Mm-hmm. So muli meet kwa bash. Yeah. Na sasa madam, since muli meet kwa bash, liendo ali shoot the shots. Yeah, of course. Really. Mm-hmm. Okay, acha tuangalie the guys at least, eh? Waridhike, sindio? Yeah. So acha, before tuanze mambo more, ningependa kujua maybe kwa majina, what's your name kaka? Okay, idea ma the normal name. Nini tu utapenda at least tukujue kwa zini kitu. Okay, juu nini, let me give my normal name. People wananitanga, wasa nita Travis. Wani Travis? Yeah. Madam, what about you? Rin. Yeah. So Travis and Rin. Yeah. Karibuni sana kwenye show yetu. Where tunawapatia challenge na mkipass challenge, kila mtu anapata do, at least the audience wanasikia mzuri, sindio? Yeah. So back to questions. Madam, yeah. What did you like about the guy? Wacha tukua a bit personal, sindio? Yeah. Okay.
hata pia leo ujue kama Jake sio ndio acha leo tusikie kana alikuwa aliona like is a good hearted yani is a kind guy okay muona like yeah. And ananipenda cuz I can prove it like he doesn't like me suffering yeah. Like you know really yeah. He supports me in everything like in everything napenda hivyo by the way bado jaambia like napiga loko kwa mama yeah of course really? Yeah Travis Scott you naenda na yeah really cool about the guy yeah ulitwambia kile ilifanya upende madam. Eh bro, hadi uko na macho. Unaweza angalia bebe buzo. Ah, unajua siruhusi wangi kuangalia za watu. Uruhusiwi. Hai, lakini bebe hadi achana na Lili. Yeah. Ana like achana na bunda kwanza. Oh, anaangalia bunda. You know the bundas. Personally. Yeah, okay. The apart from the outlooks venye anakaa ni mrembo already, cute yeah. Face. Yeah, cuz. Unaona? Love okay, she is understanding una get as in she's not stubborn as in she's not like nagging yani she's good okay for me kenye naweza sema good dem like tuko poa na like hatukuna story moba as in chananielewa with what I do with my everything schedule nini life sikama wale mademo wengine atashinda uko wapi babe sasa hiyo maybe kwa job na get like ni ako too fit ako pressure poa, yeah no zero pressure really yeah, kufika kwa nyumba na kuangalia poa na get really so nimesema mmeka for how many months ilikuwa 8 ama 9 8 months yeah. So guys I may ask you tuseme kitu kama 3 years from now where do you guys see yourself in okay 3 years from now 3 years let's say maybe okay just a minute okay yeah, can I pick the call ni sawa feel free Niaje. Safi. Swate kiasi andaye na kukol. Okay, from 3 years. Okay, I'm not sure if she will be okay with that. Maybe at least maybe with a little daughter ama kani. Okay, for me, babe naweza taka kwanza kade mama maybe a boy. Yeah, babe, naweza taka a baby boy. Then but first I love the course I mean yeah you know yeah kwanza oh kushule yeah but okay. In 3 years atakuwa amemaliza yeah that's amazing by the way kama uko chuo na mko na plans naona hata unajijali yeah which yeah, is good course. By the way yeah the future lazima square ni square just housewife really kweli yeah. Akweni demo kuna shughuli pia yeah ni poa sana yeah. Na by the way kuna watu wenye wanaochingi this show na wanasema kuna kitu kama love what can you tell them as a guy okay for me okay I used to think love doesn't exist tonga tu hivi unajua inafaa pia kuone madam kato hapo acha kakaska okay from my view like I thought like love doesn't exist nilikuwa nadhani tu ni story but at least when I found out like just feel comfortable like we get vitu tu zina click like they just go in like zina fix to so for me like it's like I found the what I was looking for really yeah like she loves me like I've said and anielewa unaona so I'd advise people niwaambie tu try your luck sikila nini inakuanga not every day lakini mapenzi si kila mtu yeah mapenzi si kila mtu okay yeah. Madam wewe tupatie maoni yako what can you tell the people when you are single na naamini hakuna love like try maybe you don't know the maybe person yeah na kama hujapata maybe your person ako tu pale yeah really? And love is a beautiful thing but we yeah Nimesikia ukiwambia kama uja try, maybe ya pasa na katu, akotu pale, sindio? Yeah. For my viewers, I assure you, mtu wako wana watch this show. So comment hapo chini, I'm single. Utapata mtu, sindio? Yeah. Anyway, nataka nifanye hivi, since the conversation naona imenifurahisha. Wacha niwapati some time. At least muambia ne sweet words in public na before the camera. Na mkumbuke, Wakenya wataona. Yeah. So make sure mnakuwa wa genuine ndio hata wakiona kwa barabara wanasema kai these guys wanapendana you get sina madam yeah so ladies first acha tu nisonge kando na space ndio baby you know I love you okay yeah you you everything to me you know that you know that yeah you mean a lot
You just... Just amazing. Yeah, I love you. I can't explain it much more than this, you know. I know. You've already done enough. Yeah. Like, you've showed me a lot. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Just for me, I can say, babe, I'm in a band. I don't think, like, there's anyone else. Like, nobody can take my eyes from you. Uh-huh. Yeah, you know, you're just a perfect combination, me and you. Mm. And then everything, the looking, how cute you are, you see? Yeah. With the beautiful ass, beautiful figure, you know? Maybe with the ass, even in public. You know, okay. Babe, you know, like... Okay. That's life, you can see it, you know, you can't deny the fact. Yeah, okay. Yeah, I think that's all, baby, I can tell you. I love you. I love you more, baby. Enough time, mama ni mo ibia. Oh, it's okay. It's okay. It's okay. Yeah, she already. Yeah. I mean, show love for the 8 months. Oh, anakuonyeshanga. Like kila siku ananionyesha love. Really? Yeah. Now, by the way, for the past 8 months, mshaijipata kwa any hardship? No, not that I can think of, because everything has been cruising on well. Kila kitu iko sawa. Yeah, I'm super wangu na muamini. Yeah, najua hizi ni cheza. Yeah. Yeah, and I'm sure she trusts me too. Really? Yeah, I'm a baby and I trust. I trust you, babe. Ndio. Yeah. Mm. And just in case mujipate kwa kitu kama hardship, how do you get to solve it? Okay, most of the time hardship. Okay. For a man like a man, you should first listen to the wife kwanza, you know, lazima usikize kwanza bibi, and then after me you may know what the hardship is. As a man, lazima kiasi kwanza, you go down, like, yeah, and you set all the things. Nani get? Yeah, like, si sote tuwezi kuwa jumpy, tuwezi kuwa aggressive. Really? So, yeah, so when she's aggressive, I try to cool down. I try to cool her. And then, from then, after tumekul, tunasort things. Oh. Yeah. So it means communication is key. Yeah, communication is key, yeah. Really? Na hakuna kitu washaifanya ukasema huyu dem achana na yeye leo. Okay, sometimes I get okay, kuna time kama mwanaume lazima kuwe jealous ukiona sipa kama huyo amegotea nene msee ama amenona. Yeah, I have to get jealous too. Actually, I'm human also, naona. Yeah, but the thing is when I understand that because she loved to me, naona. Really? Yeah, so chinanga like you understand the situation, not yeah. Me. Yeah. The situation. Yeah. About you, mrembo. Hakuna kitu the guy ashaifanya ukasema, for real, mimi naachana na this guy right now. Of course, because sometimes anagata kupi calls zangu. But... Yeah, tunashindaga tukiagi ubashi. By then, mbona upi calls? Inatumani feel vibaya. Mimi feel... I'm sorry, but somebody have to understand, baby, I'm busy. I'm so busy. You know, I can't... miss your call if I'm idle, I'm not away from the home. Like, I understand when you're working, but sometimes you're like, oh, even talking in 2 minutes, you say, yeah, I'm good, are you good, take care where you're going, like... But babe, after the call, I call you, see you? So I'm not picky afterwards. Okay. After okay. I get the missed call. Yeah. So issue kubwa naona kwako madam ni maybe kwa communication ya calls. Yeah, communication. But hope you solve issues, no? Yeah, we solve it and at the end of the day. Yeah, really? Yeah. By the way, have you guys had any achievement together? Yeah. Okay. Tuguzie tusikie pia sisi tu. Tukue challenge. Okay, the achievement for now, okay, like for her she's in 30, but for me I'm working. So before anything, nice school and a biz, but saying me as in Aline help out to start my biz, no? That's what we can count as an achievement. And before the end, so I'm starting my own business. And he'll support me. Really? Yeah. So guys are wanna support Yana. Kazi ko happy, maybe tunaza tembele. The viewers may come to visit you. Okay, like for me I work along MKU. Okay, me with the local cladi. Yeah. Mostly thrifted. Yeah, I'm thrifted, so like we see who's the mostly designer, little legit. Really? The design on the patapo MKU, you get? Yeah. Really? Yeah. Kwa tu waluku, tembeni MKU, the guy at our top. Yeah, the moment you see this guy, unajua I got you. Really? Yeah. What about the lady? Obviously,
bado tujapata the place but yeah but soon thika it will be oh around thika so guys ani businessman na business lady naona your family vile itakuwa successful yeah, kweli lazima tuomoke tutoke kwa block inafaa yeah, lazima msipache kuchomwa na jua anze senge kwa gari si ndio ndio mzee madam wana vile gari anakujali yeah so imefika the final moment yenye tunafanyanga the final thing tunamalizana na story juu pia staki mchomo inajua sana yeah tunaangalia simu yenu tukipata mko positive hauna cheating cases to get the cash I get the cash she get the cash inaishia so okay, tutaanza na but sidhani kama ulikuwa umesema story ya kwa simu hmm kana dhani okay si ilikuwa just the question maybe okay but unajua since ni kitu iko recorded yeah. Na pia tuko na grouping inaitwa mapenzi ulaya so the guys who are contribute do wana niambia do this go to the street ukipata watu wa loyal wapatie ido naona yeah. So that's why nakushow lazima pia tuangalie simu wapate evidence okay okay beba na beba yake but for me nilikuwa nimebeba katilulu kweli naona yeah sikuwa nimebeba the other smartphone yeah so mrembo kutendaje yeah babe but I want to allow them to check my yeah no okay are you not comfortable and so you had your smartphone babe come on you didn't have to snitch me out like I have my smartphone no like why give it mine ni peane yangu na yako and you have yours and why say you don't have when you have it at least ungesema uko nao lakini utakiangalia wewe no ni venye babe okay ni venye simu wasitaka as in my crack screen you know I don't even mine iko na ime crack yasi yeah okay mm so check ni kuangalia tu at least iko kwa camera like but even cool. Me I'm not I didn't don't understand why okay. You have told us so many personal questions okay answered ni personal questions but sasa to prove loyalty the phones has to be checked oh my god okay no. Na so what are you going to check in the phone kitu kama vile umesave madam vile amekusave yeah okay. No kitu kama maybe maybe the last time uli communicate na nani sana but at least kama ni yeye kujua kuna watu wengine ama ana watu wengine definitely so yeye ndio ako on top of my chat definitely she's pinned no yeah yeah it's okay it's okay let's see the property hapa mangu let us first or oh and I'm freaking out manini it's very simple imagine I'm just freaking out yeah but it's very very easy cause for instance kaka just write your number to number save you aje okay hey mi amor yeah really guys there is love outside here Rembo, just relax. Ama kuna kitu na feature pia unaweza admit. No. Au fichi? Yeah. Yeah, trust her. She's lost. Dani kama anaweza kuwa many feature. Yeah. Okay, let me try and restore some deleted messages kwanza tuone. Okay. Let's give it some time. Dani kama utapata kitu. Sure. Yeah, I'm sure I trust her. Okay, wewe jua. Cha tuingie tuone. So niko kwa text messages. Mrembo naona kuna Jose. Jose, who's Jose? Wajua Jose? Jose. Ama the friend told you. Oh, nule mse wa nini. Okay, yeah, I remember Jose. Ni mse fulani wa movie shop. Jose? Yeah. Kwa na business gani mrembo? Na Jose wa movie shop? Like... Okay, any place when they are moving. Yeah, ni home bado. Uh-huh. So the high school I was in, alikuwa. But mbele yangu. So na promote. Ana text niaje Karembo kama mbe poa sana. How's everything? Everything is okay. The movie ordered imemaliza ku download. Kwambia okay, I don't think I'll come for it today. Maybe tomorrow nimeishia kwa masa. By the way, mnakaa pamoja? Oh no, okay, but mostly she come to my place. Oh. Yeah.
So na same ulikuwa mnaendaje by the way? Leo tulikuwa tumetoka. Ndio tulikuwa tunaenda pande matu ende nini tuende tao yani saa mnipeleke out kiasi. Oh, my hang out. Yeah. Okay, okay. Kuna Geoffrey. Geoffrey nani madam? Geoffrey ni bestie ya brother yangu. Bestie ya brother yako? Yeah. Okay, acha tuone mna chat nini naye. Hello, ask your brother kesho atatokea chat saa ngapi. Au kumjibu? Yeah. Okay. Emma is a lady, obvious, yeah, no? Of course. Uh-huh. Na tena kuna Peter. Mrembo. Peter anakuambia nini? Peter ni brother ya my best friend is. Uh-huh. Yeah. Peter ni brother ya your best friend. Yeah. But you see, nilimmeet once. Na I guess ni kwa hiyo bash when I met her. Kweli? Yeah. Okay, hapa nika kuna mambo. But Peter, you see, I've not sejendelea na chat. Oh. Yeah. You can show babe. Oh. Usha mwambia? Yeah, okay, mostly wanapitia simu yake. Uh-huh. Yeah, jo, okay, I didn't have to, I was not supposed to say that. Uh-huh. Yeah, jo, ni atia babe. I didn't know that. No. Anapitianga simu yako? That's only for pictures, babe. No, sometimes you find, unapatanga saa zingine, babe, kidole imeslide mingi. No, no. No, babe, come on. You're supposed to do that. Uh-huh. Yeah, I'm sorry. Come on, we don't have to. You know, I tell you everything. We're on camera, babe. Adimsiana nini, nina kwambianga. Adimsiana ntaka. I tell you everything. I know, babe, but... Najua, you're a pretty girl, so lazima ni kuwa insecure kidogo. You have to know your life, sindio? Okay. Okay, Peter ni kama alikuwa anakukatia mrembo, sindio? Yeah. Alimwambia, hi pretty, akamwambia, how are you? Akamwambia, I'm good, what about you? I'm just doing fine. Akamwambia, about the bash, by the way, when are we having a next one? Akamwambia, I'm not the host, but maybe, ikianaunsiwa kwa group, I'll let you know. Akamwambia, sawa, but you look pretty. When can I get to see you? Kambi, I'm not interested. I'm already taken pole. Story kaishi hapo. Aga kutext. Kambi, I trust her. Aha. Yeah. Kweli. Okay, kama you trust her, well and good. Kuna Dan. Uwe, mrembo. Unachesiwa? Adamu unachesiwa? Yeah, maze, nifanya tu, I'm the lucky one. And the chosen. Kweli. Yeah. Dan, naona alim text. Mambo wa kumjibu wa mrembo unawalenga kuwalenga really nafaa kweli yeah silenge mtu uwezi jua no anaweza kulipia fare having more than one partner is not healthy oh ni unhealthy yeah ni unhealthy yeah really kweli hata juu ya like person huh personally mhm cha tuende kwa WhatsApp tuone kunaendaje si ndio. Okay, WhatsApp acha ni type hapo juu love, si ndio? Yeah. Okay, okay. Love naona imeleta kwa mi amor. That's you, si ndio? Yeah, that's me. Okay. Imeleta kwa Suzy. Suzy ni day, mama ni boy, juwe. Mbona unaambia Suzy love? Chatu wana. I just, me and my girl is speak like that. Uh-huh. Girls, no, lazima sitana wa... Sikia mambo love, ile palazo iko fiti, akamwambia yeah, I know, and by the way, I'm planning to go on a workout, akakwambia hivyo, akamwambia you better do that, because we, hapa inje mama, lazima you must look nice. Okay, okay, yani girl talk, wacha tisiongele hiyo. Wacha tisiongele hiyo, sindo? Okay, okay. Kuna Roni ni nani mrembo? Roni tuko classes moja. Yeah. Tuko class moja na Roni. Yeah. Okay. Hey, akakwambia, hey, how's everything in school? Kama mbe iko poa this week I've missed because nimekuwa na shughuli za home so singe ngana na anything. Akakwambia usijali, hatujasoma something serious anyways. Kakuwa sawa sawa. Story kaishia hapo. Mrembo, una dalili ya kucheat? Nilikuambia lazima umwambie. Ha? Lazima umtrust. Lazima umtrust like
Sidhani kama kuna kitu naweza pata hapo hivyo. Kweli? Yeah. Okay, mrembo, congratulations for being loyal. It's your time kaka. Tuone kama pesa ni yenu ama pesa si yenu. I guess sidhani kama yangu ni lazima uangalie. Sinaona I'm super iko clear. Yeah, sidhani. Mrembo, what do you see? Tuangalie ama tusiangalie? Tuangalie, si ndio? Kaka, tuangalie tu tukimalizana. I hope it'll take long. It's take long. Si yake unaona it'll take long. Eh, ni mbio mbio tu tukimalizana na tukiondokea story. Sasa nataka fanya hivi. Mrembo? Yes. Type your number tuone hapo. Honey. Oh, brightness, eh? Okay, okay. Hapa nikao na jiaminia. Hadi unanipatia brightness. Lazima nikuongezea. Ana mrembo umesevio honey. Yeah. Okay, okay. Juko sure. Acha tu try ku restore the SMS tuone vile kutaenda. Sawa, haina shida. Acha tupatie time kidogo. Do you have any last words to tell him? Na sidhani kuna last word. Tuachane bado. Well, you never know, you never know. Unajua squeezy. Squeezy ni kunoma hapa nje, unajua si kila mtu ni loyal. Yeah, kuna mwenye siwezi acha. Kweli? Hakuna mwingine. Okay, okay, okay. Acha niingie sasa hapo kwa hiyo nini yako tuone. Tuone kama mnaachana ama mwachani. Okay. Nataka sana hiyo mambo ya kuachana. Unataja sana hiyo mambo. Ah, unajua issue inakuanga ni ya kuachana. Ah, acha ungetuambia hivyo the first thing. But sasa madam, do you believe kwa kuishi maisha ya lies ama una believe kuishi maisha tu ya ukweli? Maisha ya ukweli obviously. Maisha ya ukweli, si ndio? Obviously venye unajitakia ndipo unataka. Venye wewe unafanya ndipo watu wanataka kufanyia. Si ndio? Okay, okay, naona kwa text messages, naona tu nyingi zenye ako nazo ni za transaction. Yeah, transaction tu. Okay, okay. So acha tuingie tu WhatsApp kaka. Hata WhatsApp tupata tu endo na chat na yeye na either clients. Kweli? Yeah. Acha tuone. Simsema kweli yako hapa. Yeah. So acha nianze na kutype hapo juu love. Okay, love naona imeleta kwa Anita. Ingine imeleta kwako. Ingine imeleta kwa Bev. Ingine imeleta kwa unsaved number. Ingine imeleta kwa Vivian. Mrembo unawajua? Anita ni ule kuza mwenye nilikuwa nakwambia about. The cousin, my cousin, my she is the nini? Nitakwambia je. You never told me about. I told you that day we were high, babe. Maybe you forgot. Okay. Yeah. Na Bev ni nani? Bev ni client. Client, unaongea na client about love? No, she was saying like she loves something and an item, yeah, from the shop. Yeah. Okay, okay. Naona kuna mtu zenye umemtumia. Ilikuwa ni manguo ama ni art? Manguo plus art, yeah. Ana kasema I love it. Yeah. Okay, hey guys, leo ni kapa pesa inatutoka. Mimi nilikwambia trust us. Tuwe. Na hiyo pesa ikitutoka si mtanitolea hata ya macho, hata ya mafuta. Sasa sio ilikuwa ni yetu, acha nenda ka spoil mshupa na. Kweli? Yeah. Okay, naona kuna Vivian. Ndio acha tuona anambia nini Vivian. Vivian alimwambia morning babe, akamwambia morning to you too. How's everything on your side? Akamwambia everything is okay since last night when we were together. I just enjoy my life. Akamwambia don't you worry, I'm all yours. So, who's Vivian? I guess I had the wrong in the inbox. Yeah, check him, Rambo. No, babe. Okay, babe. Now, love emoji.
heart emoji pia, si ndio? No, like nini, that's come on, yoni hebu angalia za text za deni. Angalia. Okay, okay, okay. Oh no. Text naona ni za tarehe 4. Shit. Yeah, text ni za tarehe 4. No, like but come on babe. Angalia babe, like sikuwa tunaenda story nyingine. Come on, sikuwa hivyo. Sikia akamuuliza, so what's your plan? Akamwambia, relax. Kaka, siwache tu tusome. Madam, si tusome tu juu kweli ama tufanye aje? Hapana bro, si unaona hizi ni text za kitambo mazee. No. No, mbona unajitetea? Babe, mimi nimesema kuna text za kitambo na za sahihi. Hata kama anything. Mm-hmm, sikia. I'm glad the business is successful and I'm hoping my money haikuenda hivyo. So meaning pia yeye alichangia busy yako ama? Okay, she sema alikuwa ka client. And I knew it. Nilikuwa naona tu something fishy. Babe, but see, like you see, babe, how come you on. Too? No, babe, imagine that even I can't remember the last time I met her. You. Come on, babe. Squee. Babe, isn't it? I never liked that girl. No, come on. Yeah, kaka. And come on. Even view once. I know those are nudes. No, yeah. Come on, babe. That wasn't nudes. Come on. Ah, shit. No, babe, no, come on. No, don't touch me. Squee, babe. Come on. Why? No. So you know you're the only one, babe. No. Come on. Mm-hmm. So only one who I don't actually just save watu hapa by the way. Na ushaanza kuambia sijui nini. How do you? Babe, come on. Sina wewe ni yena ni text. Me I don't even reply the text. Okay, kuna kitu ulituma uka delete. Babe, ukamwambia sorry iko akakwambia I know it's mine. Nile tu you fear how to start it. No babe, come no. On. Akakwambia tuachane. Wacha. Mrembo fanya hivi. Mrembo si block. Mrembo unaweza jisomea tu. No babe. No. Uko na nini ya ku block mtu? It's babe. Your fault. Oh, come on. It's your explain, fault. Babe. Explain what? It's your chill, like explain babe. Imagine. Una this just like explain what? Babe, come on. Babe. I can't no. Date another person. Babe. No. Imagine no na kuna there's nothing there. No. Babe. Come on. It's not a see saved. No na. See saved na una view at the ones zake. Come on babe, sikuwa hivyo na babe, come on. Ah. Sambona na. No. Bro, sasa no. Ilikuwa ufanya hii maneno mazee. Nimesoma tu chat kaka. Sikuwa hivyo man. Sasa tulikuwa tunaenda out. So like. No, I'm babe, just going. I'm heading home. No, come on babe, chill. I don't we want. We had plans. So we had plans. Plans, gani plans after seeing what. Babe, listen. You've been typing with your chicks here. Sindo nilikuwa nakupeleka. Come on. Out, nini. No, don't. Usininiye na yo, I'm not a child. Babe, squee, but like, no, you know you're being squee. Excuse me, don't come touch me. Come on, don't be, babe, you. Please. Come you, on. Don't touch me. How do you want me to explain? You feel like, don't touch me, please. Like, come on, babe, squee, no. No, let me show you, like, and I explain, like. No. Like, we don't talk normal. No. Like, I didn't angalia no, the last time we no. Talked. No, mbona uitiki, mbona uitiki. Aje, like, babe, me, there's nothing. Umeona sni, me, by the way, uko na rusa ya kublock mtu, ya kudelete mtu. Babe, ata kama ni you. Client na kufanya hivyo vitu, sasa unizataka ru. Sasa, bro, hizi ni shida gani umeletea maze. Unaza pata, no, I don't want. No, come on, babe. Don't touch me. Come on, babe. Let me hold. Don't touch me. Just go over, babe. Let me pull you. Don't, no, don't come touch on. Me. Babe, please. See, look on this story. Look what Nanda Chana Naomse. No, Trump, say, don't babe. Touch babe, me. Babe, Chana Naomse. Umse, ata. Like. No. Oh, yo mse nda meplana. Like, yeah, hii ni mambo yake. Hii ni mambo yake. Hizi chat mimi si kuwa nazo, babe. I'm hii mambo yake. Umse alikuwa na dai tu achane, babe. No. Just go over, please. Apana, no. Ah, babe, now, come on. Just go over. No. No, you know, so like, I mean, you're, no, no, like, you know everything that you have been through, babe. Bring the bag. No, like, don't be like that, baby. Just go over, please. No. No, just go over. See, we'll go to Nanda out. Even. Babe. Even ask her. Well, I just left. No, come on. You don't Mr. need to go. See, babe, no, we, want, we have no, some issues to solve. No. Sasa simi cheki, simi tu nimesoma chat. Madam, ama nimekosa? Maze, si hizo chats, tuambia tu hizo ni wrong chats, maze. Tuende kwenye kwenda. Maze, come on. Babe, please. Come on. No, hiyo siki tu atat like that. Leo tulikuwa na. Leo tulikuwa na the best morning. Leo tulikuwa na the best morning.
Come on, you know you're the only one, babe. Good, take them. How could I'm saying when you're... No, I don't have another no, car, no, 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 go and take them. Wait, go, please. Come on, how do you want people to look at it? Listen, babe. No. Like, it's only chats. Like, nothing is there. Nothing else. Only chats. No, go and take them. We have money, Kweto, so I can go and take myself out. Sawa, you know that. No, I know you can do that, babe, but... So... Like, today was meant for... No! Like, today was meant for me and you, babe. Come on, don't spoil the day. The day you've spoiled the day, see me. No, come on, babe. Like, new say, see you, me. New say, me. I'm a spoiled sick. Maze, like... What's up, bro? Imagine being loyal, alafu. Like, bro, like, you shit. I can't double. And no, yes. Babe, like, it's not that it's just safe. Ata siyami, siyami. It's just safe, babe. It's cool, even. But, that's the case. No. Is that process to find energy? No, no. Yeah, bro, it's not like... Huh? It's not to find energy. Like, it's not like this day at the end of my life. It's not like this day. Please come on, Mr. Yanda, don't go. I'll take you home. No. Come on. Take me home with you. Imagine being a little cheek. No. Huh? Dem kama mimi hadi naitikia tunapanda mati jua kwa sababu pesa then ananifanyia hivi zote. Imagine acha okay acha hata ni block acha ni block ni ungefikiria hivyo kitambo babe come on acha ni block usikue hivyo ungefikiria hivyo kitambo so let him be bad. I know, don't touch my things. Hey babe, just go. Oh my god. Sasa. Just yeah. Go. Babe, come on. No. Like, come on. No. Oh, it's cool, bro. Hey, so bro, sasa hii ni minimal day. Bro, mm-hmm. Like, come on, babe. Sumueleze tu ilikuwa ni prank. Sumwambie like is it? Prank what? Come on, babe. Yeah. Come on. Yeah. Babe, are you like holding you on a like prank? Ato uko na nguvu kusema prank. Prank mimi nimejionea ame prank si why ame. No, come on. Na juana alichukua simu akafanya hizo shit ama ni plan. Babe, unajua 7 you fanya hizo stuff. No, no. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. So, babe, don't want to admit. Come on, babe. This enough. I don't want to see these things tena like come on. Zaidi hapa. It's over. Thank you. Come on, babe. Sasa bro ni mambo gani mazee? Come on. Eh hey, babe. Babe uko serious unaenda? Unani acha mazee. Guys hapa sasa tutafanya aje guys? Eh sasa eh bro sasa wana mambo yenye amenifanyia mazee. Super ameniacha maana. Ndio ongea tu na yeye. Dasi ni wako. Babe. Eh noma sana guys. Things are crazy out here guys. What? Handbag mazee. Hmm? Achua di handbag ba. Sasa ndafanya aje man? Na sasa buda, si dem ni wako. Alafu tena, tumepata machats kwa simu mazee, yako. Mazee, hizi ilikuwa ufungu. Wezi cheza na rada, hadi uskip mazee. Si unacheza na rada ma. Eh, sasa ya mambo gani, babe? Ngia tuna dem yako buda. Mi wacha tunimalize show yangu nikishia.